Heroes and heroines, legends, wonderful. All the winners, kindly make your way on stage, please. All the winners, second runners up, first runners up, winners in every category. Kindly, can we do this as fast as possible? I don't know about you, but I'm hungry. So that we can take a great group photo of the men and women who have excelled for Kenya in sport in the year 2022. Yeah, tunaomba wale washindi wote mkuje hapa jukwani ili mpate picha mkuu nyinyi wote. Kisha wale washindi watapigwa picha na the panel of judges at SOYA 2022. Na baadaye basi wale wageni wetu kina mheshimiwa Dan Wanyama, baadaye mtakuja hapa mpigwe picha na hao washindi.